are you? Lema. MTC Tanzania. Sima, the greatest singing schoomer in tribal. Biggest name. Basha studio. Anya kutula mashadi tiaya. Kanto huwa peitu bilemba. Ona kisifa kwa gosha biyoke. Ayo mashadi tina ningata ya weza lema. Badilika ugiza titi tena fanya. Chabaleo kuchumbia, baja matima. Ole kali, niyo takangaga, wanda mutema. Ogumana bako chabaleo kuchumbia, baja matima. Ole kali, niyo takangaga, wanda mutema. Kima kuda shauri wa bawikwa. Ulobo kwela wa shauri wa katagagu motu. Mwanaume hanitishi kwa lolote. Onda la hengosha. Hamizi lotore na nani? Zilo pote mayo nengha ni jakwa jende. Mitle baluncha henu katukola nema kulaga. Ulele ma kaki kangulungu nako kamaga. Mitle baluncha henu katukola nema kulaga. Ulele ma kaki kangulungu nako kamaga. Natumile ngwana samaka kupeleleze wena majibu. Ule na kakosha kachalo kapunduki kama puli. Okina mashali tika vole mele kama niweleka. Kakutuke na kosha kajijo hundunduma mogo kaleka. Angeni shali tiga vole mele kajijo lopoka. Kimya kimya kote nkoko ya bunige kajijo foka. Na kakusanka ulibaloma bahabu senganwa. Badagele kile bitula kama tama mwasangi maonwa. Aibu nema umoba lemba gamba mwani punwa. Dungo sha uo gugulunja hata kutenenwa. Kisi nema ulono kuhuja uku nichirwa. Ikati yango sha nubebe nani uyo alitolwa. Angule na vituko ilumbuliane. Yombaka tunawala fiki wako vene. Mkubata walileshi. Ikikuli na nsumba. Hanga kushindi kile guli nsumba. Kitanguli nsumba. Salamu. Ayo mashali tina ningata ya weza lema. Badilika ugiza titi tena fanya ima. Ayo mashali tina ningata ya weza lema. Badilika ugiza titi tena fanya ima. Ogumana magocha bali uko chumbia baja magima. Ule kali niyo takangaga wanda mgema. Ogumana magocha bali uko chumbia baja magima. Mwamunzengo osanya tumuno tizeji. Mwabako ya mpya wa wila. Nina mchumba wangu yupo chuo. Yana ope hidete. Ninguku tepesha ugu chumba. Omale na kupanga kika lileka hama kwa ule nisecha. Nduku sukangu kwa muhote likite nchinjo ucha. Ni mwaka kwene nemu kaleiwa ule mimijicha. Ulele manku makuruta niaga mbona kiugucha. Mashali tike nebatala weja mutolwe na guku. Nuluyo atakula njaga masala ohanga guku. Nagutukile ule subante lono toto shinguku. Ala akaya wasa nyangani kwa gukole lwasuku. Balunja nema baka shoka ka ule finya malofu. Uli konge chansabi ya gutole ule Tumia juani hulia kifurini obo netabu. Ulele mumpe humulini utali umunte ulina gabu. Mala oyompa uoku kutola ako sengele kolofa. Kwa usuli gani nemu dibujaga mbole lofa. Uyo oku chinkangu wako legali ona mutindele. Oshise chinkambo na tutawunaga nulu ibelele. Yaka kenta lelone mukaya omale shule. Okulela nuli ikunguru wako obiba pambule. Matuoli tuli bitle batoji pangu sola panga. Ulele manku ni wako kowa labili ngupanga. Okubuja mia
chihangi ule nkatulila wene buchinga ule shibi hinu ulu kore uteko na goni munga una posti picha nyingi insta na facebook etu unatafuta mchumba wakupoa awe anajua kupika na kudeki nyumba alube muli na kajiki umepotea sana kudani Mwenema Ayo mashariti nani gata ya weza Nema Manilika Manilika mjiza titi tenafanya ima Nema Ayo mashariti nani gata ya weza Nema Manilika Manilika mjiza titi tenafanya ima Ulikali Ugumala mama chavali yoko chumbia Baja magima Ulikali niyo takangawa Mwanda mgema Ugumala magosha Ugumala mama chavali yoko chumbia Baja magima Thank you.
fanya na wumzila Koma gikaya vani ni Mamlugale mpakulano Lutuma wampe mnomo Tundashila guma chalo Jisenza daudi Nyanga wana hondi mpulone Na mwashimba ya ulige Fundi wa nyumba Fundi ujenzi Mbasha Studio.